Mambo vipi mtazamaji wangu popote pale ambapo utakuwa unanifuatilia. Mimi natumai uko vizuri na siku yako imeendelea sawa kabisa. Naitwa Mr. Double J. Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, and by the way nitakuwa nimefanya makosa kubwa sana kama sijasema shukrani za dhati zikufikie wewe ambaye siku zote tunakuwa pamoja kupitia ulimwengu wa siasa. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni, basi naweza nikatamani kuona unajiunga na familia kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yangu. Nadhani hiyo itakupa ticket direct kabisa. Kwa hiyo nikiachia video, basi unakuwa miongoni mwa watu wa kwanza kuzipata hizi video. Sasa bwana, sitaki kupoteza muda mwingi sana na inabidi tuingie kwenye mada yetu ya leo. Of course imekuwa ni siku fulani hivi nzuri kabisa kwa wanaazimio, kwa sababu Raila Molodinga finally, Kiingereza kinasema finally, is back kutoka Zanzibar. Of course miongoni mwa sehemu ambazo zilizotulia kabisa, na unakuta kwamba mara nyingi watu wanapenda sana kuenda maeneo yale kwa ajili ya kutuliza akili, kupunga upepo fulani hivi mzuri, kupata vyakula vya kikweli kabisa, lakini pia kurelax na kuenjoy. Na ndo kitu ambacho alienda kufanya Raila Molodinga pamoja na familia yake, namna ambavyo ameelezea siku ya leo akiwa kule Mombasa. Of course unafahamu kitu ambacho majaji wa saba walifanya, na zungumzia Martha Koome pamoja na timu yake, baada ya kusema kwamba uchaguzi wa mwaka 2022 ilikuwa ni uchaguzi fulani vizuri kabisa wa haki, ambao ulikuwa na uhuru. Yani wao kivyao kabisa waliona kwamba kile kitu kilikaa vizuri kabisa. Na nadhani baadaye Raila Molodinga alipopokea ile taarifa, ikawa kidogo familia ikawa wanashindwa kuelewa ni kwa sababu gani ilikuwa hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni kama mshtuko fulani hivi, shock fulani hivi kidogo. Kwa hiyo alikuwa na kila sababu ya kutoka nje ya nchi kwa ajili ya kutulia kidogo, kutoka mitandao ya kijamii, kwa sababu unajua namna ambavyo watu walikuwa wanazungumza. So leo hii bwana, tarehe 15 amerejea, na amerejea siku kubwa pia, kwa sababu ndo siku ambayo Nasir gavana wa Mombasa alikuwa anaapishwa rasmi kabisa, na tumeona viongozi mbalimbali wa Azimio la Umoja, anazungumzia Martha Karua, Kalonzo Musyoka, Raila Molodinga mwenyewe, kina Joho. Nadhani viongozi walifika kwa namba nzuri kabisa kwa ajili ya kumsaidia siku hii kubwa kabisa gavana wa Mombasa Nasir. Lakini kuna issues ambazo amezungumzia Raila Molodinga kibao sana, lakini pia ikiwemo Chebukati na Martha Koome inabidi wajipange vizuri, na upande huu mwingine Ruto pamoja na Gashagwa inabidi wawe tayari, kwa sababu naamini Raila Molodinga amerudi na full force. Of course utakuwa unajiuliza ni kitu kipi ambacho amezungumza. Wanaendelea kusisitiza kwamba kilichotokea kule Supreme Court basi kilikuwa ni kitu ambacho hakikuwa kinaendana na vitu ambavyo viliwakilishwa pale, kunradhi, na wanadai kwamba Raila Molodinga, Martha Karua, lakini pia vile vile na timu nzima ya Azimio wanadai kwamba matokeo yalikuwa ni ya kwao wao wenyewe, waliamua na namna ambavyo waliona, kwa sababu wanasema kwamba hakiwezekani kwa vitu vyote ambavyo vilipelekwa pale, hata chembe hata kidogo tu hakuna kitu ambacho kiliashiria kulikuwa na issue fulani, na hivi ni vitu ambavyo tulikuwa tunaviona. So wameendelea kusisitiza hiyo, lakini pia Raila Molodinga anasema kwamba inabidi, na anasema kwamba ana nguvu kabisa, na anaamini kabisa anaweza kachukua Wakenya milioni moja na wakaandamana moja kwa moja mpaka Supreme Court, na Martha Koome pamoja na timu yake wakatoka, kwa sababu hawakufanya kitu kizuri. Lakini wacha tusubiri ni kitu kipi ambacho atakifanya next. Nadhani ilikuwa ni kionjo tu baada ya kuonekana baada ya muda mrefu, baada ya matokeo ya uchaguzi ya mwaka 2022 hakuwa amezungumza, so alizungumza na kama hivyo. Lakini kuna kitu kimoja ambacho nimegundua na Raila Molodinga, I think au nafikiria kwamba Raila Molodinga ni miongoni mwa watu ambao wako very strong kabisa. Yaani ukiangalia na umri wake, lakini bado yuko very strong. Kwa mtu wa kawaida au kwa binadamu wa kawaida, kitu ambacho kilitokea, kwa sababu naamini kabisa mwaka 2022 Raila alikuwa na confidence kwamba mimi nitapata ushindi, na hata kipindi ambacho anapeleka malalamishi yake kotini, basi alionekana mtu mwenye confidence kabisa kwamba angeshinda kesi. Lakini
Cha ajabu ni kwamba baada ya Martha Koome kuanza tu kutangaza, basi tukajua hapa kumeumana, kwa sababu zote kabisa tisa hakuna hata moja ambayo ilipata hitilafu kwamba unajua kuna sehemu fulani kumbe hawakufanya vizuri na nini, lakini ndio hivyo maisha yanakuaga hivyo. Lakini haja give up na nini, amerejea na akasema kwamba yeye kitu ambacho anahitaji ni kupigania mwananchi wa kawaida mpaka ile siku ambapo kama Mwenyezi Mungu bado ataendelea kumpa pumzi, basi ataendelea kupigania mwananchi wa kawaida angalau wapate kilicho bora zaidi, na naamini ndio kitu ambacho kinakosekana. Na by the way amesema milioni moja Unajua watu milioni moja hata kama unataka kuwapiga inakuwa vigumu sana, so ni kitu ambacho anakiweza Raila Molodinga. Na for now mtu ambaye ana stress kabisa ni William Samoei Ruto, kwa sababu ndo rais wetu, lakini pia na naibu wake Rigathi Gachagua, kwa sababu si tu kwamba hawamjui Raila Molodinga ni nani. Huu ni mtu ambaye haogopi. Huyu ni mtu ambaye amepambana, amepitia mambo mengi sana. Huyu ni mtu ambaye hata ukimfuatilia vizuri amekuwa akitetea vitu tofauti tofauti, lakini kwa njia ambayo anaonekana mtu ambaye yupo very strong kabisa. So anasema kwamba atazungumza kitu ambacho atakifanya next, lakini kitu ambacho kinanishangaza ni njia gani Raila Molodinga atatumia, kwa sababu tukizungumzia upande wa judiciary ndo sehemu ambapo majaji wanapatikana, unaona ndo watu ambao wanaweza wakatusaidia kutoa vitu fulani fulani, ndo tayari washakuwa upande wa William Samoei Ruto ambaye ndo rais wetu. Na of course tumeona namna ambavyo wamekuwa pamoja siku ambayo rais William Samoei Ruto alikuwa anaapishwa kule Kasarani, alikuwepo Martha Koome na rafiki yake. Jana tukaona William Samoei Ruto akiwapisha wale majaji wa sita kama sijakosea. Yes, of course walikuwepo pale. And sasa hivi kinachonishangaza ni wapi tunaweza tukaenda tena kutaka kujua ni kitu kipi ambacho kilitokea. Na ndio maana Raila Molodinga anasema kwamba tutaandamana, na mimi naamini kabisa kama hiyo haitawezekana, basi hata hizi makoti za nje huenda zikasaidia kwa namna kubwa sana, au kwa namna moja au nyingine. Na naamini idea yake Martha Karua ya kuenda East African Court of Justice nadhani inaweza ka play part nzuri sana sasa hivi, kwa sababu hapa Kenya tayari ushaona namna ambavyo rais wetu anazungumzia William Samoei Ruto alivyoshikilia pande zote, judiciary yake, naamini kabisa upande wa maafisa wa usalama itakuwa wake kabisa, kwa upande wake kunradhi, na naamini kabisa ameicontrol in a way that hauna mpenyo, hakuna sehemu ambapo unaweza ukaenda ukapata usaidizi kwa njia ambayo ni rahisi, kwa sababu unajua mtu akishakupea kazi, mtu akishakupea labda tuseme hela, inakuwa vigumu sana alafu unajua Raila Molodinga sio mtu wa type hiyo, sio mtu ambaye anaweza kukupa hela kwa ajili ya kumfanyia kitu fulani. So wale najua ubinadamu najua upo, na najua wanamkubali William Samoei Ruto rais wetu kwa ajili au kwa sababu ya vitu fulani ambavyo labda wamefanyiwa kama majaji, unaona. So at the end of the day Raila hana bahati kabisa upande wa judiciary na vitu kama hivyo, lakini naamini akitoka nje anaweza akapata ukweli. Na napenda namna ambavyo Martha Karua ana confidence ya kutosha. Imagine kumbuka hizo miaka za nyuma Raila alikuwa peke yake. Tusizungumzie kina Musalia, akina Wetangula walikuwa wanaonekana waoga sana. So imagine na hiyo yote Raila Molodinga alikuwa anasimama peke yake kabisa, na kama ni kitu ambacho anataka kukisukuma alikuwa anakisukuma namna ambavyo inatakikana, na mpaka anakuja kupata mafanikio fulani 1, 2, 3 vinafanikiwa, basi ni kutokana na juhudi zake na kujituma kwake na kutoogopa na kufanya kila kitu namna ambavyo inatakikana. Lakini imagine this time round na Martha Karua. Of course tunaona Martha Karua ni mtu wa aina gani. Sio mtu mwoga, anazungumza kitu ambacho anahisi kwamba ni sahihi, ni sawa, na at the end of the day tushajua ni mtu wa aina gani. So mtazamaji, tutarajie vitu vingi sana kutoka kwa Raila Molodinga. He is not giving up. Kiingereza kinasema hivyo. Jamaa sidhani kama atakuwa na give up sasa hivi. So Chebukati pia kwa upande mwingine najua ana wasiwasi sana, juu ni kitu kipi ambacho Martha pamoja na Raila Molodinga wanaweza wakafanya. Lakini Ruto ndo atakuwa kwenye matatizo sana, rais wetu William Samoei Ruto, kwa sababu sasa hivi ndo wameingia ofisini, petroleum sijui na nini imepanda, unga sijui na nini, hali inaendelea kuwa ngumu, alafu Raila Molodinga bado ndo huyo anataka kupigania vitu fulani, marafiki zake sijui no wanamwambia hatujapata nafasi ambazo ulituahidi. So vitu ni vingi sana, na by the way kwenye video ambayo inafuata
nakuja kuzungumzia mzigo ambao unamshinda kubeba kabisa William Samoei Ruto ambaye ndo rais wetu wa sasa hivi. Au tunaweza kusema ni watano. Nataka uniachie maoni yako kuhusu kitu ambacho amesema anataka kufanya Raila Molodinga ya au kitu ambacho anahisi kwamba anaweza kafanya. Amesema kwamba anaweza katafuta watu milioni moja. So kutafuta hata ni mtu ambaye ana followers wengi sana na ni mtu ambaye ana wafuasi wengi. So chochote kinawezekana. Niambie maoni yako kuhusiana na issue ambayo amezungumzia kuchukua watu milioni moja wakaenda Supreme Court wakamvuruga kabisa Martha Koome na timu yake na wakaenda nyumbani kwa sababu hawakufanya kazi nzuri. Anyways, tupia maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini usisonge mbali, narejea na video nyingine.